Hebu leo tuzungumzie swala zima la ukewenza. Kwanza naomba mtambue kwamba ukewenza si uadui, na sehemu hii ya ukewenza sio sehemu ya kuzalisha chuki na uhasama. Ila kuna baadhi ya wanaume wakishaoa mke mwingine, basi huwa na kiburi kwa mke wake wa mwanzo. Na wakati mwingine mwanamume anaoa kana kwamba ni fimbo ya kumchapia mwanamke ambaye aliwahi kumkosa katika maisha yake. Lakini hilo si sawa. Unatakiwa uoe kwa kufuata misingi ya dini. Usimfanye mwanamke achukie sunna hii kutokana na matendo yako wewe mume aliyokuwa mabaya. Au wanawake, jamani, wana moyo. Moyo ambao umetengenezwa na nyama. Nyama ambayo inaathirika pindi mtu akipata maumivu. Na si moyo uliotengenezwa kwa chuma. Na nyinyi wanawake, ipokeeni basi kheri hii ya ukewenza kwa kumpokea vizuri ule mwanamke anayekuja, bila chuki wala uhasama. Na wewe unaingia kwenye ndoa ya watu, usiingie na chokochoko kujiona kwamba wewe ni bora kuliko yule wa mwanzo, ukajitapa na kujipa utukufu ambao huna. Ndoa ni mbegu inayohitaji matunzo wakati wa kuipanda ili imee vizuri. Tuwekeni heshima katika ndoa zetu, kwa sababu pasi na kuheshimiana hakuna ndoa. Mungu azijalie ndoa zetu ziwe ni zenye kudumu, kwa sababu hivi sasa talaka ni jambo lenye kasi kubwa katika jamii yetu. Tujitahidi basi kuondokana na mtihani huu wa talaka.